Achilie kwa Mungu akukomboe. Kuna watu wanakombolewa. Kuna mama pale katikati unasikia kutapika. Jiachilie Mungu. Jiachilie, kuna kitu Mungu anafanya. Kuna operation inaendelea katika jina la Yesu. Kuna operation inaendelea. Kuna operation ya Mungu inaendelea. Oh my God. Rakababa. Rakaba, rakabo, rakaba. Rakaba, rakabo. Akabu ziketaba. Asha mutaleta watu kumbele kwa jina la Yesu. Rakababu ziki talaba. Kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanapona. Kuna watu wanapona, kuna neema inashuka. Kuna neema ya Bwana inashuka katika madhabahu. Kuna neema ya Mungu katika madhabahu. Oh, thank you Jesus, thank you Holy Father. Rakababa, rakababa. Lekibu zakatala mama. Kuna watu Mungu anatembelea, maisha yako inatolewa kwa penji mbaya. Penji ya matusi, penji ya madhalau, penji ya kuonewa. Bwana anakuondoa, Bwana anakuondoa. Raka baba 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 bosa. Ndio hiyo Bwana anatenda, ndio hiyo Bwana anatenda. Ndio hiyo Jehova anatenda. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna vifungo inakatika, kuna laana zinavunjika. Waliokufunga watashangaa, waliodhani utaishi maskini watashangaa, waliofunga hiyo kipawa watashangaa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. La pa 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 pa. La pa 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 pa. La pa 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 pa, ndio hiyo. Oh my God, my God. Kuna nyororo zinakatika, kuna nyororo zinakatika. Nyororo za mateso, nyororo za mateso, nyororo za mateso. Umeishi kulia na kuangaika. Machozi yamejificha ndani yako. Machozi yamejificha. Leta hiyo ndugu hapa. Mulete hapa kwa jina la Yesu. Mulete hapa kwa jina la Yesu. Ninaachilia neema. Naachilia neema. Naachilia neema. Rakababa Musa. Rakababa ni Masaya. Rakababa ni Makayanda. Katika jina la Yesu. Neema ya Bwana. Neema ya Bwana. Neema ya Bwana. Kuna watu sabini mnaleta hapa. Kuna watu sabini mnaleta hapa. Muachilie Mungu afanye naye vile anataka. Katika jina la Yesu. Ndio hiyo. Ndio hiyo neema anafungua. Hiyo kufuli na gadagara ndio. Saidia huyo, kamata hiyo. Kamata huyo, kamata huyo. Acha baba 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 baba. Acha baba. Oh my God. Kule nyuma, kule nyuma acha. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naona malaika katika madhabahu. Naona malaika katika madhabahu. Kuna faili zinabadilishwa. Kuna faili ndio. Acha baba baba baba. Waachilie, saidia huko, achana na huko. Katika jina la Yesu. Kuna faili inafunguliwa. Kuna faili inafunguliwa. Touch, touch, touch. Yes. Touch, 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 touch. Kuna faili inafunguliwa. Ili atumwa